Leo hii nataka niongelee kwa kifupi mafanikio ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yaliyopatikana kwa kipindi chake cha miaka mitatu tangu aingie madarakani. Mimi naitwa Profesa Apolinari Kamuhabwa, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, niseme hiki kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kimekuwa ni kipindi cha mafanikio kwa taifa, lakini zaidi kwetu sisi kama chuo kikuu. Tumenufaika kwa mambo mengi, lakini makuu matatu ambayo ni ufadhili wa wanafunzi wa shahada za kwanza na uzamili, miradi ya tafiti, miradi ya maendeleo. Kama unavyofahamu, Samia Scholarship ilianza mwaka 2022-23. Na katika mwaka 2023, sisi kama chuo, kati ya wanafunzi 640 nchini walionufaika na ufadhili huu, sisi kama chuo tulipata wanafunzi 231 ambao ni sawa sana 36% ya wanafunzi wote. Lakini kwa mwaka huu wa masomo ambao tunaendelea nao wa 2023-24, serikali kupitia Samia Scholarship imetoa ufadhili wa wanafunzi 640 nchi nzima. Na kati ya wanafunzi hawa, sisi Muhimbili tumepata wanafunzi 270 ambao ni sawa na 42%. Sasa hii ni asilimia kubwa. Tunaweza kusema kama chuo takriban nusu ya wanafunzi wanufaika wa kutoka kidato cha sita wa Samia Suluhu Scholarship wamejiunga na chuo chetu. Na hii imesaidia sana kutatua changamoto ya baadhi ya vijana wa Tanzania ambao walikuwa wanashindwa kujiunga na chuo chetu shauri ya ukosefu wa ada. Kwa majina anaitwa Victoria James Jamisian, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza udaktari katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, MUHAS. Mimi ni mnufaika wa Samia Scholarship. Umuhimu wake ni kwamba kwanza kabisa inasaidia uchumi, kiuchumi, maana watu wengi wanaingia chuo hawana fedha, lakini Samia Scholarship inampa uhakika wa wanafunzi kuja chuo na kulipa katika kipindi chote cha miaka mitatu au miaka mitano ya kutokana na program ambayo anakuwa anasomea. Kitu kingine pia inatupa motivation sisi kama wanafunzi. Kwa hiyo namshukuru sana mama kwa kutusaidia, kwa maana Samia Scholarship ni kitu kizuri ambacho kinatusaidia sana wanafunzi. Kwa hiyo tunampa pongezi sana mama kwa kuanzisha Samia Scholarship. Asante. Kwa namna ya kipekee, chuo chetu kimekuwa ni mnufaika mkubwa sana wa miaka mitatu ya urais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanafunzi 527 wa shahada ya kwanza wakiwa na Samia Scholarship, na wanafunzi 525 hivi sasa wa uzamili na uzamili wakiwa pia wana ufadhili wa serikali. Wanafunzi hao wanaenda kusoma fani hizo zilizoweka za medicine, udaktari, farmasia, uhandisi, lakini nyingine mpya zaidi ambazo zimeongezwa hivi karibuni naita Master of Science kwa specialty kwenye maeneo kama magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, upasuaji wa moyo, magonjwa ya neva. Matokeo yake ni kwamba huduma hizi zinapatikana kwa karibu zaidi kwa wananchi bila kuhitaji kwenda nje ya nchi, lakini pia kuiwezesha serikali yetu kufanya ile dhana nzima ya medical tourism, yani utalii wa afya, ambapo wananchi kutoka katika nchi za jirani wanakuja Tanzania kwa ajili ya kupata huduma hizi. Katika miaka hii mitatu ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, chuo chetu kimepata mafanikio makubwa katika maeneo ya kitafiti na pia kwenye ushauri wa kitaalamu. Sera bora za kimataifa zimefungua milango zaidi, na tumepata washirika wakuu wengi kutoka katika nchi mbalimbali. Tumezidi pia kupata fadhili mbalimbali za kitafiti. Ikumbukwe wazi kwamba fedha za kitafiti mara nyingi zinapatikana kwa ushindani mkubwa, na ili uweze kupata fedha hizi unahitaji kupata washirika mbalimbali wakubwa. Sasa sera za kimataifa zikiwa bora, basi inakuwa rahisi kwa watafiti wa ndani kuweza kushindana kwa kushirikiana na watafiti wa nje wa vyuo mbalimbali kuweza kufanya na kufanikiwa kupata fedha hizi za kitafiti. Kwa sasa chuo chetu kimeregister au kimenakili tafiti takriban 149, idadi ambayo haikuwahi kufikiwa huko nyuma. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, kulikuwa na mradi ambao unaitwa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Kwa Kiingereza naitwa Higher Education for Economic Transformation. Mtasikia mara nyingi watu wanaongelea HEAT project ambacho ni kifupi chake. Sasa mradi huu serikali imeingia makubaliano na Benki ya Dunia ili kupata fedha kwa ajili ya kufadhili elimu taasisi za elimu ya juu, hasa katika kuwekeza kwenye miundombinu.
Sisi chuo kikuu Muhimbili ni wanufaika namba mbili katika mradi huu. Sisi tunatengewa la fedha sawasawa na dola za Kimarekani milioni 45.5 ambayo ni takribani bilioni 116.1. Sasa fedha hizi kwetu hapa chuoni tunaenda kuendeleza ile kampasi yetu ya Mloganzila. Kwa kule tunaenda kujenga ndaki ya tiba pamoja na miundo mingine ya kufundishia pamoja na kufanya tafiti na kutoa huduma. Lakini cha pili tunaenda kuanzisha kampasi mkoani Kigoma. Hii itatusaidia cha kwanza kuboresha mazingira ya kufundishia, lakini cha pili itatuweza vile vile kuongeza idadi ya udahili wa vijana wanaojiunga hapa chuoni. Tunaamini kwamba sisi chuoni, chuo kuwepo pale Kigoma, tutaweza vile vile kuboresha huduma za afya kule, tutafanya tafiti, vile vile tutaongeza fursa za vijana wa Kitanzania vile vile na vijana kutoka mataifa ya jirani kuja kujiunga na masomo hapa chuoni. Kwa hiyo kwa niaba ya chuo, wanajumuia wa chuo, watumishi na wanafunzi na washirika wetu, tuendelee kumuombea Mheshimiwa Rais aendelee na kazi ambayo ameianza katika kulipeleka taifa letu vizuri na huduma za afya hapa nchini. Na sisi kama chuo tutaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali, kwa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba ile mipango ambayo ameweka inaendelea kufanikiwa na kutatua kero za wananchi.